Niaba ya chama ilikuwa katika ahadi zilizotolewa, nyingine ziko kwenye ilani, nyingine alikuwa mgombea anazitoa, na moja wapo ilikuwa ni kuongeza usafiri kutoka upande wa Kigongo kwenda Busisi. Sasa hili naona limetimia. Nadhani kuna mengine ambayo yanafanywa kazi, meli ya kwenda Bukoba na kadhalika. Kwa hiyo na hakika kwamba wanachama na wananchi wote wa mkoa huu na nchi nzima itakuwa ni rahisi sana kwao kusafiri kati ya Kigongo ambayo inarahisisha usafiri kwenda Bukoba. Unajua kwenda Bukoba siku hizi ukitoka asubuhi Mwanza hapa saa 6:30 huko Bukoba. Nadhani tatizo moja hapo lilikuwa pale kwamba feri zilikuwa zitoshi. Hii itapunguza muda zaidi. Na hakika kwamba suluhisho la baadaye la daraja itakuwa ndio suluhisho la kudumu, na hizi meli au feri hizi zitakwenda kwenye maeneo mengine, maana ziwa hili ni kubwa sana. Tunakushukuru sana wana Songoro. Mara nyingi nilipokuwa wizara ya viwanda nilitetea sana upewe kazi, na walianza kukupa kazi tangu wakati ule nakumbuka, kwa sababu uwezo na ufahamu nao. Na mambo ya ujenzi wa meli siku hizi bahati nzuri watoto wako ndugu zako wengi wamejifunza. Kwa hiyo wakupe kazi nyingi zaidi, kwa sababu ziwa sio moja tu. Nafahamu huko unahusika kwenye feri za maeneo mengine. Tunakushukuru sana. Asante. Asante sana. Kwanza mimi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu yote haya tunafanya ni ya kibinadamu, lakini yeye ndio katupa hizi hekima na nguvu. Na leo mimi niseme mtu mwingine wa pili kumshukuru na kumpongeza sana ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu kwanza hata Songoro Marine ni watu ambao yeye ameshiriki sana kuwajengea uwezo. Kama mtakumbuka kazi hizi nyingi zilikuwa zinafanywa na watu wa nje. Leo kazi hizi zenye viwango vya kimataifa zinafanywa na watu wa ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alianza kuamini uwezo wa Tanzania hata kabla hajawa rais. Leo kawa rais, tunaona hii hatujamaliza miaka mitatu ya uongozi wa awamu ya tano. Lakini vitu vinavyofanyika utadhani tuna miaka 10 tayari. Sasa wengine tunasema hii miaka 10 itaishaje? Maana yake itakuwa mbali sana kwa jinsi Mheshimiwa Rais anavyotupeleka. Kwa sababu la msingi hapa lazima tuelewe, wote tuko chini ya kinara wetu rais. Yeye ndio alisimamia kunadi ilani, na ilani ndio ikapewa dhamana na wananchi wote wa Tanzania, bila kujali vyama wala dini wala jinsia wala kabila wala kitu kingine chochote. Lakini mwisho wa siku leo tunaona kama alivyosema Dr. Anton Diallo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kuna ahadi zilizoko kwenye ilani na kuna ahadi ambazo mgombea alikuwa akipita akiona mazingira halisi anazitoa. Leo zote zinatekelezeka. Tumeona standard gauge iko mbali leo. Tumeona viwanja vya ndege Mwanza hapa, sisi ni watu ambao tunafaidika na programu hiyo. Rada zinawekwa zitasaidia anga zetu ziwe salama na kuvutia uwekezaji wa kimataifa. Tunaona shirika la ndege. Leo tunaona meli MV Mwanza itaenda pale Kigongo feri kwenda Busisi, ina uwezo mkubwa. Lakini sio uwezo mkubwa tu, meli hii itabeba abiria 800 wanaokaa, abiria 200 wa kusimama, itabeba tani 250 za mzigo kwa wakati mmoja, safari moja. Itabeba gari station wagons hizi na mini basi.
takriban 36. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwa standardi zozote, kwa viwango vyovyote vile. Unaweza kumsema Magufuli labda upendi sura yake, lakini una namna ya kusema huyu mtu afanye kazi. Serikali inapiga kazi. Kwa hiyo tukubali hili, lakini tuwashukuru sana wenzetu wa Songolo. Mzee Saleh na timu yake, watoto wake na mafundi wote. Kazi waliofanya ni ya kupigiwa mfano. Kwa sababu taarifa wanazotupa sasa ni kwamba hii meli ni ya kisasa zaidi, ni nyepesi zaidi, inakwenda mwendo wa kasi zaidi, inabeba mzigo mkubwa zaidi. Kwa hiyo hata kwenye ufanisi wa usafirishaji iko kwenye viwango vya juu vya kimataifa. Na itatuletea ufanisi hata kwenye idara yetu ya TEMESA inayosimamia vivuko. Manake kuendesha meli ya aina hii inahitaji gharama, inatumia gharama za chini zaidi na faida inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika ni vya viwango vya juu sana. Lakini kubwa vinafanyika ndani ya nchi. Na hata wageni wachache walioshiriki wamekuja ndani ya nchi. Lakini unaona zaidi ya 99% ya wanaohusika wataalamu ni watu wetu wa Tanzania. Kwa hiyo inaleta hii inaleta ajira, inaleta mapato kwa serikali za mitaa, serikali kuu inaongeza uwezo, huduma kwa wananchi zinazidi kuboreka zaidi na huduma zinakuwa salama zaidi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali ya awamu ya tano. Kubwa wananchi tuungane mkono. Rais anapiga kazi. Bahati nzuri hakuna sayansi ya kusema ukatizame Ulaya. Tunaye mtu wa kumuiga. Rais wetu anapiga kazi. Wote tupige kazi. Kujiletea maendeleo mtu mmoja mmoja, kuleta maendeleo kwenye kaya, kuleta maendeleo kwenye jamii, wilaya, mkoa wetu. Na mimi niseme kwa mkoa wa Mwanza sasa hivi tunakwenda kwa spidi kali. Wote tuungane mkono. Kwa sababu bila juhudi tuwezi kuwa mwenyekiti wa chama akaleta yeye na mkuu wa mkoa au mzee Songolo. Lazima wote kwa pamoja, kila mtu apige kazi kwa nafasi yake. Wanahabari mna jukumu kubwa sana na nyeti sana kusaidia kupromoti mkoa wetu, kutoa picha chanya ya mkoa wetu, kutangaza fursa. Mambo haya makubwa yanayofanywa na serikali, wanahabari mna nafasi ya kipekee sana. Pamoja na kwamba tayari mnafanya kazi kubwa, lakini mimi nadhani kwamba bado tuna wajibu wote wa kuendelea kufanya kuiendeleza kazi hii. Lakini mimi niwashukuru sana katika mkoa wetu, katika watu wanapiga kazi vile vile ni vyombo vya habari. Wanafanya kazi kubwa sana ya kupigiwa mfano. Lakini na wananchi wote kwa ujumla wetu, tuendelee kuifanya Mwanza yetu iwe salama ili mambo kama haya sasa yawe na tija kubwa zaidi kwetu sote. MV Mwanza imeshateremka na sasa hivi inakwenda kupaki kwenye gati kwa ajili ya kufanyiwa testi na marekebisho ya mwisho. Na tunategemea ndani ya wiki 3 mwezi wa 7 unaokuja itakuwa tayari kwenye kazi yake kule Busisi Kigongo.